Mimi mada nitachangia ni comments ya Raila. Raila amesema Uhuru amemtuma kwa William Ruto. Raila ni kama nafikiri kuingia kwa serikali ya Ruto aliona kama ni kosa kubwa alifanya. Ni makosa sana Raila Odinga sahi kumuhusisha kuungana kwake kwa Ruto. Uhuru ndo amemtuma. Kwani wakati alikuwa anachunga ngombe na Ruto kule Uganda, Uhuru ndo amemtuma? Mimi nasema Uhuru amemaliza tam zake, asihusishwe katika siasa ya Kenya. Na sasa hivi nimeona Mount Kenya wanamlazimisha aseme ya kwamba kama nani hiyo kitu Raila amesema ni kweli ama ni uongo. Kwa sababu retired president katika hii siasa ya Kenya naona hapumui. Na Uhuru ni wakati mwafaka wa kusema mimi siasa siko na nimetoka. Kwa sababu inamuharibia jina kila kukicha. Sasa Raila ameingia serikali, ameungana na Ruto, amepewa mawaziri. Sasa amegeuka anasema Uhuru ndiye amemtuma. Uhuru amemtuma kwani yeye ni mtoto mdogo? Na tunajua Uhuru na Raila walitengana kitambo. Sisi wakati ile waliungana na Ruto. Kwa sababu Ruto na Uhuru kisiasa hawaelewani. Sasa Raila tunajua yeye ni broker wa siasa. Na ubroker yake inaona kama inafika mwisho kwa sababu Wakenya wamejua. Sasa anajificha kwa jina ya Raila, Uhuru. Achane na Uhuru. Kama ni uburoka wake afanye, wacha Uhuru aenjoy katika retirement yake. Ruto kubigiwa Uhuru, kubigiwa Raila, kubigiwa Uhuru na simu. Mimi nauliza 92 ni Uhuru ndio amemtuma? Hiyo ni number one. 2017 wakati wa Kibaki Uhuru ndio amemtuma? So kwa hivyo mimi nasema President Uhuru Kenyatta alitufanyia kazi vizuri wakati alikuwa uongozini. Tumbatie ile heshima yake, abumsike yumbani. Na sisi hatutaki Rais Uhuru Kenyatta atoke mambo ya siasa. He's still young. Ako na nguvu na ako na wisdom ya kutusaidia sisi kama wa Kenya. So kwa hivyo ukisema Uhuru aondoke kwa siasa, aende wapi? Na yeye ni mwanasiasa. Na in fact amesomea political science. So ile elimu yake inaweza tusaidia. Yeye baada hajafika wakati wa kuwa retired. In fact hata tungefanya before 2017 tungebadilisha hiyo katiba. Tungesema now that Uhuru is young kidogo, tungeongeza another 5 years. Ingekuwa mzuri zaidi, maanake mahali sahii nchi Uhuru angetuachia, alituachia. Kama tungekuwa tunaendelea mtu kama yeye, by now Kenya sasa hatungekuwa Afrika, tungekuwa na class ingine. Mimi na support President Uhuru Kenyatta 100%. Abaki siasa, awe chairman wa Azimio na awe party leader wa Jubilee Party of Kenya. Na atoke nje na atoe maelekeo. Lakini sasa shida ni kwamba ni wa Kenya. Hata 2022 aliwaeleza mfanye hivi, mkakataa. Na amewaambia baada ya miezi mitatu mtalia kwangu na sitawasaidia. Sasa hizi wanalia mawali. So kwa hivyo Wakenya pia lazima tuangalie mambo ingine. Unaambiwa kitu ufanye, hii kitu ni kipaya, wachana naye, usikii. Unaambiwa hii kitu ni mzuri, chukua, unakataa. Sasa hii mahali imefika sasa, tena mnaenda kumtafuta President Uhuru Kenyatta. Uhuru acha abumsike kidogo. Nina uhakika before 2027 atatoa sauti yake. Na mahali atatuambia mkikosea sasa. Ndio baadaye mnasema tena Dida anaenda kutafuta Uhuru. Party leader wa nani, wa chairman wa Azimio? Hapana. Time has come now. Wakenya nyinyi mshajionea. Uhuru hakuwa anataka Raila kama Uhuru. Uhuru alikuwa ana mean Kenya well. But now that tuko na rais kwa mamlakani,
na njia ya kutoa ni kupiga kura. Na waomba Gen Z na wale ambayo wanalalamika wanasema Raila na Ruto wameshikana, ngojeni 2027, shukweni kura, mpigie kura Kalonzo Musyoka, ndio atakuja kuokoa. So kwa hivyo mimi nawaomba, hii mambo ya fujo na vurugu tuachane nazo. Kitu muhimu, mtu ambaye anaweza make decision kwa miaka mitano, tutakuwa na chance siku moja, na hiyo itakuwa tarehe 8, tarehe 9 mwezi wa 8. So kwa hivyo hiyo siku, na kama wewe hujui kupiga kura na uko hapa Changamwe, 2 days to election, njoo kwangu, nitakuandikia majina wale ambayo utawapigia kura na utakuja ku regret. Yeah. Kwa sababu 2022 niliwaambia President Uhuru Kenyatta, amewaambia hapa next, ukiangalia kuna ile flyovers Changamwe mpaka Kibarani. Zamani kutoka town kufika Changamwe ilikuwa almost 2 hours, sasa hii ni less than 7 minutes. Kweli mwongo? Lakini mlikuwa mliambia mpigie kura hapa mkakataa. Sasa hii tena mnanituma niende nitafute Uhuru, ya kazi gani? Mkitaka Uhuru vile amesema, angalieni kwa clips yake ya zamani, ingia kwa YouTube. Ile Uhuru mahali amewaambia bado yeye yuko bali. Nikimalizia hii mambo ya Madam Kawira Mwangaza na Meru. Kawira Mwangaza yule mama amejaribu. Na naona hiyo siasa ya Meru bia kidogo. Wakenya wengi tumekuwa kidogo, imekuwa ngumu. Hatuwezi waelewa mpaka mahakama, ni mahakama ama ni jaji amesema iende iangalie mambo hiyo Meru. Sasa jurunjege sasa imeingia dunia nyingine sasa. So kwa sasa Meru County, nimeona MCA bia ameresign, moja amesema wacha tuende uchaguzi tena kwa wananchi. Lakini ni vyema hata mama aseme, hakuna haja ya kuenda kule kwa kuimbikiwa. Wananchi tu washukue makaratasi wajaze, hii Meru County ifunjuliwe, ndio watu waende uchaguzi fresh, kuanzia MCA mpaka governor. Hakuna haja ya kila wakati badala ya kufanyia watu kazi, watu wako kotini wakifanya nani petition yao, ama kila wakati senate ndio wanakaa wanapotea muda ya senators. Jambo kuu, hata ukiangalia bunge la kitaifa ya Kenya hatuna wabunge, bale tu ni jengo tu imeandikwa bale, nimeweka viti red na watu wanafanana binadamu ndio wanakaa bale. So kwa hivyo hata wabunge wetu hatuna imani na wao, kwa sababu walisema finance bill walipitisha na fujo, na wakati rais amesema hii si mzuri mimi nitatubilia mbali, walikuwa na wao wakambigia makofi. Inamaanisha sasa Kenya hatuna bunge la kitaifa ambayo inaweza kuangalia maslahi ya wananchi. So watu wa Meru bia ama MCS wa Meru wange cool down kidogo, 2027 sio mbali, na mimi nina uhakika unless siasa mbaya itumuke, mama Kawira imbichiwe ndio akosekane jina lake kwa ballot box. Lakini kama mama atakuwa kwa ballot 2027, wale MCA walikuwa na waharasi wa mama hawatarudi katika hiyo kiti. Mimi nilienda juzi Meru na nikasikiza vile ground wananchi wanasema nini. Jambo kwa si kuenda kwa siasa, nimeenda kazi. Nina uhakika vile wananchi wanaongea, wanasema 2027 ingekuwa kesho, hawa MCA zaonge rudi hata moja. Nikimalizia mimi nasema wa Kenya, now time has come. Mshaona 2.5 years ya uongozi ya UDA, na wale wanakubaliana na wao ni well and good, ni demokrasia. Na wale wengine pia wako na different opinion, sheria pia inawaruhusu. Mimi nawaomba vijana, tuko hapa jobless na vijana wako wengi, na hiyo kiti yote inaleta uongozi mbaya. Mkitaka muajiriwe kazi, mkitaka hospitali iwe na dawa. Next week nimeona leo taarifa habari, walimu wametangaza mgomo. Mkitaka watoto wenu wasome,
mshukue kura. Na 2027 ikifika, mpigieni Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kura. Chapter ya umaskini itakuwa closed Kenya. Asanteni na Mungu awabariki.